Baya metajwa wakati tulipokuwa kulikuwa na accusations. Tulipokuwa kule kwa kamati Nairobi ya kwamba hapa katika kanisa la huyu pastor kuna makaburi na tumeangalia allegation ingine tuliambiwa kuna mochari. Tumeangalia, tumeambiwa kuna allegation pia kuna hospitali. Tumeangalia mambo haya, tumeangalia na katika ripoti yetu tutasema vile tulivyoona. Pale ambapo tulionyeshwa kwamba ni mochari, tuliona kwamba ni mahali ya distribution ya stima. Na sisi tumeangalia pale tuliambiwa ni makaburi. Tumeona kwamba ni mahali ambapo ni construction site. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo tulitaka kuyajua. Na pia tulimhoji pastor kufafanua mambo kadha wa kadha ambayo pengine alikuwa hayako clear kwa hii kamati. Tunashukuru sana kwa ajili ya Senate kwa kuheshimu mwaliko wetu. Tulialika Senate ili yale yote ambao Senate itakuja kuandika na kusema yawe ni yale ambao wamesikia kwa kuambiwa na pia yale ambao pia wameona.